Ndugu wapendwa watazamaji, tunawasalimu wote na tukiwakaribisha kwenye channel yetu. Leo tutakuonyesha umuhimu na faida za kiafya za mmea uitwao Rosemary. Rosemary ni kichaka maarufu cha kijani kibichi ambacho asili yake ni Mediterania na hutumiwa katika kupika ulimwenguni kote. Majani yake yanaweza kuliwa mabichi au kukaushwa, na hutumiwa kama chai au mafuta yaliyowekwa. Matumizi ya dawa ya Rosemary yamesifiwa kwa karne nyingi, lakini utafiti wa kisayansi umethibitisha madai haya hivi karibuni. Utafiti wa awali unathibitisha Rosemary kama nyongeza muhimu kwa chakula kwa kuwa ina aina mbalimbali za virutubisho ambazo ni muhimu kwa afya. Faida za afya za Rosemary. Rosemary ina kiasi kikubwa cha manganizi, virutubisho muhimu kwa afya ya kimetaboliki. Manganizi pia husaidia mwili kutengeneza damu na hivyo huruhusu majeraha kupona haraka. Rosemary ina faida kadhaa za ziada za kiafya pamoja na uwekezano wa kupunguza hatari ya saratani. Rosemary ina asidi ya kolasonike, kiwanja kinachojulikana kwa mali yake ya antioxidant yenye nguvu. Uchunguzi umegundua kwamba asidi ya kolasonike inaweza kupunguza kasi ya ukuaji wa seli za kansa katika mwili na hata kupunguza hatari ya kuendeleza tumors. Msaada wa mfano wa kinga. Uchunguzi umeonyesha kuwa asidi ya kolasonike na rosmarinike katika rosemary ina nguvu ya antibacterial, antiviral na antifungal. Kula rosemary mara kwa mara kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya kuambukizwa na kusaidia mfumo wa kinga kupambana na maambukizo yoyote yanayotokea. Rosemary hupunguza stress. Ingawa utafiti zaidi unahitajika, tafiti za awali zinaonyesha kuwa Rosemary ina athari chanya katika kupunguza wasiwasi na mafaidiko. Katika jaribio la nasibu lililofanywa kwa wanafunzi wa chuo kikuu, Rosemary ilipatikana kuboresha ubora wa usingizi wa wanafunzi na kupunguza viwango vyao vya wasiwasi ikilinganishwa na wale ambao hawakutumia Rosemary. Rosemary huboresha kumbukumbu na umakini. Rosemary imekuwa ikitumika kwa karne nyingi kama msaada wa kumbukumbu, na tafiti za aromatherapy kwa kutumia Rosemary zimethibitisha baadhi ya madai haya. Utafiti mmoja ulipata maboresho makubwa katika utendaji wa utambuzi ndani ya dakika 20 baada ya kuvuta mafuta muhimu ya Rosemary. Basi kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali bofya kitufe cha subscribe na usisahau kubofya kitufe cha like na uwashirikishe wengine maarifa haya mazuri. Lishe ya Rosemary. Rosemary ni tajiri sana katika phytochemicals. Ingawa phytochemicals si muhimu kwa ajili ya kuishi kama vitamini na madini, ni muhimu kwa kupambana na magonjwa na kudumisha afya kwa jumla. Dawa za phytochemicals katika Rosemary zinaweza kusaidia kuboresha afya ya macho, kudhibiti utendaji wa ini na kupunguza hatari ya pumu. Rosemary pia ni chanzo bora cha asidi ya pantothenic, niasini, thiamini, folate, riboflavini, vitubisho kwa kuhudumia. Kipande kimoja cha Rosemary kina kalori 3.9 na proteini 0.1 gram, mafuta 0.2 gram, wanga 0.6 gram na fiber 0.4 gram na sukari 0 gram. Ingawa Rosemary ni mimea yenye lishe, siyo kwa kila mtu. Inapaswa kuepukwa wakati wa ujauzito, kwani inajulikana kwa kuchochea mtiririko wa hedhi.
Jinsi ya kuandaa rosemary. Majani ya rosemary yaliyokaushwa ni kitoweo cha kitamaduni katika vyakula vya Mediterania. Rosemary inaweza kununuliwa karibu na duka lolote la mboga au mimea, lakini pia ni mmea maarufu kukua nyumbani. Matawi yanaweza kuliwa safi au kavu. Ili kuandaa rosemary, suuza majani chini ya maji baridi ili kuondoa uchafu uliopotea au chembe. Kata mashina na utumie matawi yaliyobaki kama mapambo ya sahani za nyama, mboga na bidhaa za kuoka. Jinsi ya kufanya mafuta ya rosemary. Jaza sufuria na mafuta ya olive oil na ongeza matawi yako ya rosemary. Pika kwenye moto mdogo hadi dakika 10 hadi harufu ya rosemary inatoka kwenye sufuria. Zima moto, ruhusu mafuta yawe baridi na kisha suza vizuri. Matawi ya rosemary ambayo yanabaki unaweza kuyatupa. Mafuta ya rosemary ambayo yametengeneza yanaweza kuwekwa kwenye jokofu hadi miezi 6. Hapa kuna maoni machache ya kujumuisha rosemary zaidi katika lishe yako. Nyunyiza matawi ya rosemary juu ya kuku, nyama ya ng'ombe au nyama yoyote. Chemsha majani safi ya rosemary na maji ili kutengeneza chai cha rosemary. Ongeza rosemary kwa mboga iliyokaangwa wakati wa kupika. Rosemary iliyounganishwa na viazi ni mchanganyiko maarufu sana. Tumia rosemary safi au kavu kama kuoanisha na sahani za pasta. Changanya rosemary kwenye siagi yako na ueneze juu ya mkate. Ongeza matawi ya rosemary kwenye limau ili upate kinywaji cha burudisha. Haya hapa ni baadhi ya majukumu ya rosemary. Hutibu kupoteza kumbukumbu na kusahau, hupambana na uchochezi, huzuia mafadhaiko, huzuia uvimbe, huongeza nguvu za viungo vinavyohusika na kuboresha chakula, huzuia magonjwa ya virusi kuingia mwilini, hulinda mwili kutokana na kuvimba, huzuia saratani, inapambana na uvimbe unaoshikamana na kiungo kimoja au zaidi na kusababisha maumivu na kushindwa kusonga. Hutengeneza harufu ya kupendeza mdomoni, hujenga amani ya akili, hupunguza kuwasha, hupunguza shinikizo la damu, hutibu jasho jingi, inakufanya ujisikie vizuri, huleta mapumziko mema, hutibu vidonda vya mdomoni, huzuia misuli kuzeeka na kukua, hutuliza kichwa chako, hupunguza magonjwa ya moyo na mishipa, hupunguza ugonjwa wa arthritis, hutibu pumu, hutibu kuvimba, kuponya kuwashwa kwa mwili, kuponya mishipa ya fahamu, kufanya bangili kuwa bora zaidi, utunzaji wa ngozi, hutibu homa, hutibu jipu, huponya ngozi, inatibu gout, hutibu magonjwa ya kupumua, huboresha matatizo ya usingizi, hutibu mafua, kutokwa na damu kwenye ufizi, kuliwa kabla ya matambiko, hutibu uvimbe na maumivu katika sehemu za siri za wanawake, inatibu kikohozi, hutibu ubongo usiofanya kazi vizuri, kuboresha mzunguko wa damu, hutibu maumivu ya meno, hutibu koo, husaidia kwa maumivu ya kichwa, inatibu ladha mbaya hata kama umekula chakula chenye ladha, kuboresha umakinifu wakati wa masomo, hutibu uchafu wenye harufu mbaya, huponya maumivu ya kichwa, kuboresha ubongo kutosahau unavyovijua. Basi kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali bofya kitufe cha subscribe na usisahau kubofya kitufe cha like na uwashirikishe wengine maarifa haya mazuri. Ciao.